qulubul qasiya, nyoyo zilizokuwa ngumu. Qulubu ahlun nar, nyoyo za watu wa motoni, iyadhan billah. Moyo huu uliokuwa mgumu, ndugu zangu katika imani, ni maradhi yaliyokuwa mabaya, ni maradhi ambayo leo ukiyapima ni afadhali ya maradhi ya kansa katika mwili wa mwanadamu kushinda maradhi ya moyo unapokuwa mgumu. Tumepata mtihani kwa maradhi ya nyoyo zetu kuwa ni ngumu. Faasbahna nasma alquran wala nataathar, imepelekea Muislamu anasikiliza Qurani, maneno ya Allah, maneno ambayo lau yangetelemka juu ya mlima ungeliuona mlima unasambaa, unasambaratika kwa uzito wa Qurani. Lakini mimi na wewe tunasikiliza Qurani asubuhi na jioni, lakini hatuna athari yoyote katika nyoyo zetu. Nyoyo zimekuwa ni ngumu, nyoyo zimekuwa ngumu. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijaratin au ashaddu qaswa. Nyoyo zetu zimekuwa ni ngumu, nyoyo zimepambiwa maisha ya kiulimwengu, mioyo ambayo imeona kwamba hapa ndio imefika. Na ndiyo tahadhari, Muislamu akifika hapo katika moyo wa sampuli hiyo atahadhari sana. Moyo uliokuwa una giza, usiokuwa na nuru ya taa, moyo wenye kibri, moyo wenye husda, moyo wenye vifundo, moyo ambao haukubali kheri, pabaya sana. Moyo uliokuwa umebeba matamanio ya nafsi, kila kizuri cha haramu katika maisha yake kwa akili yake inaona kwamba ni kizuri. Na ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo fitna iliyokuwa mbaya katika maisha ya ulimwengu. Moyo ambao umepewa matamanio, kila inachotaka inataka kupewa. La yaarifu ma'rufan, siku zote moyo ule haujui wema, hata utaufanya nini haujui wema. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkara, wala haukubali kuamrishana mema na kukataza mabaya. Moyo uliokuwa umekubali fitna ndio nyoyo za watu wa motoni, iyadhan billah. Huwezi kuwapata watu wenye nyoyo sampuli hizi katika ulimwengu tuliokuwa nao, isipokuwa kila sehemu kwenye fitna yeye utamkuta yuko pale, kila kwenye mitihani utamkuta yeye yuko pale, katika mabalaa ya kila namna. Katika dunia tuliokuwa nayo leo utaona mitihani iliyoukumba umma wa Kiislamu, sababu kubwa ni watu kupokea fitna katika nyoyo zao.